ngo ya uzazi. Na ilikuwa natibika, inatumika pale wodi namba 18 katika lile jengo la Sewahaji. Ukiingia jengo la Sewahaji, wodi ile ya kwanza chini kulia, ile ndio wodi namba 18, pale ndio ambapo palikuwa pana tuna mionzi inatumika. Lakini wakati huo ilikuwa haiitwi hiyo jina la mionzi. Ni kwa sasa hivi kwa sababu tulishaipa jina hilo la mionzi tunatumia jina hilo. Lakini kulikuwa hakuna neno la Kiswahili ambalo lilikuwa linatumika katika kuita haya matibabu. Bado walikuwa wanatumia jina neno lile lile la Kiingereza la radiotherapy. Sasa wakati huo kulikuwa tunatumia vitu tunaita ovoid. Hizi ovoids ni aina ya vitufe vidogo vidogo vya mpira viduara, viko viduara kama sentimita 3 hivi unani, viko kama kiai kidogo dogo. Sasa hivi vitufe vya kiai ambacho ni cha mpira, lakini katikati kimewekwa tunachoita source ama mwanzo wa ile mionzi. Sasa ilikuwa tunatumia ile kile kitufe kinawekwa karibu na ule ugonjwa. Na mtayarisha mama ambaye ana saratani ya shingo ya uzazi afiona unakiweka hivi vitufe kwa mpango maalum. Kuna tulikuwa tunaita kwamba kuna kuna hizi ovoids afiona na kitu tunaita central tandem kinawekwa. Hii central tandem inaingia ndani ya mfuko wa uzazi katika ile njia ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mgonjwa anatibiwa hivyo, anakaa navyo hivi vitufe kwa masaa ambayo yanapigiwa hesabu yatatosha kumtibia. Na kulikuwa na kuchagua, huwezi kutumia hivi vitufe kwa wagonjwa wote wa saratani, hapana. Ni wale tu wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi ambao wana ugonjwa bado mdogo sana. Kwa mdogo, kwa ugonjwa mkubwa vitufe hivi havifai. Ili neno saratani wengine wote mnafahamu saratani? Eh? Naona doctor, mimi ndo najua viewers wangu. Kansa. Saratani ni kansa. Ni neno la Kiswahili la kansa. Saratwan. Katika nani zile wanaita horoscope zile, wale wanaotazama wanajimu. Wanajimu wana yule mnajimu anaangalia ile yule katika ile miezi ya kaa. Miezi ya kaa ile inaitwa miezi ya kansa. Na ndio maana kwa Waarabu walikuwa naita saratani. Kwa hiyo ndio maana tukatafuta neno la Kiswahili la kansa tukaita saratani. Kwa hiyo saratani ya kishingo ya uzazi tulikuwa tunaitibia kwa mionzi miaka hiyo ya sabini ya mwanzo mwanzo. Sasa hizi siku zilivyoendelea katika miaka ya sabini hiyo hiyo, lakini mwishoni tukapata mashine ya kuweza kutibia saratani. Hatukutumia tena vitufe, tulipata mashine ambayo inaitwa Gamatron. Hii mashine Gamatron ilikuwa imefungwa kwa wale ambao walishafika x-ray pale Muhimbili, ile sehemu ya x-ray ile ambayo sasa hivi nayo inatumika kwa mambo ya dialysis ya figo. Pale ndio palifungwa hiyo mashine Gamatron kwa sababu ya kutibia saratani. Sasa saratani karibuni zote sio ya shingo ya uzazi peke yake. Lakini katika miaka ya 80 hapo mwanzoni, sehemu ile ilionekana ndogo, na ile mashine ya Gamatron ilikuwa ni mashine ndogo. Serikali ilipata msaada wa kupata mashine kubwa inaitwa Cobalt machine.
hii cobalt machine ikasema lazima itafutiwe mahali pa kuwekwa, ndio ikahamishwa ikapelekwa Ocean Road. Kwa hiyo Ocean Road tuliamia kule, baada ya kutoka Ocean Road pale X-ray na matibabu ya saratani, sasa kwa kutumia hiyo mionzi ikahamia pale Ocean Road. Lakini hata hivyo mkumbuke kwamba mpaka wakati huo tunahamia Ocean Road, hili jina la mionzi lilikuwa bado alianza kutumika. Hili jina la mionzi lilikuja kwa sababu kwa kuwa watu walikuwa hawana neno la kutumia. Unakwenda ukiulizwa unakwenda kufanya matibabu gani, unasema nakwenda kutibiwa saratani kwa kuchoma. Walikuwa wanatumia neno hilo wagonjwa, nakwenda kuchoma. Na ile kuchoma ilitokea kwa sababu ya nani, ile side effect ama madhila yanayotokea ukifanyiwa matibabu haya ya mionzi. Ukifanyiwa matibabu ya mionzi unapata kama mchubuko wa ngozi ile sehemu unaotibiwa. Sasa wagonjwa wako wanaita unakwenda kuchoma kwa sababu unababuka. Kwa hiyo ikawa inatumika neno hilo la nakwenda kuchoma badala ya kutumia kwamba nakwenda kwenye matibabu, lakini anaongezea na lile neno nakwenda kwenye matibabu ya kuchoma. Sasa hiyo ilikuwa hatuipendi sana sisi madaktari, hasa kwamba mgonjwa anasema anakwenda zake kuchoma. Na akiwa mjini au akiwa kijijini, akishatoka pale hospitalini, akiulizwa unafanya matibabu gani huko Ocean Road, anambia kule ninachoma. Sasa hiyo ikaanza kutia hofu kwa watu mtaani, vijijini, nje huku, watu wanatia hofu pale ukienda matibabu unachomwa. Sasa hiyo ikawa inaleta dhana mbaya ya matibabu ambayo yanapatikana pale Ocean Road. Kwa hiyo katika ile miaka ya 90, nakumbuka miaka 90 ya mwanzoni kabisa, 92, tukakaa tukasema lazima tutafute jina litakalofaa badala ya kuchoma, ili tumwambie mgonjwa anakwenda kwenye matibabu gani. Kwa hiyo tunamwambia, tukatafuta, baada mazungumzo marefu sana tukakubaliana kwamba tuite mionzi. Na tumeita mionzi kwa kuangalia kitu gani kinatumika katika kutibia. Tukasema hii kinachotumika katika kutibia tuite mionzi. Kwa hiyo wacha tuite matibabu ya mionzi. Kwa hiyo katika hiyo miaka 92 tukaanza kutumia neno la matibabu ya mionzi. Ndio hiyo historia yake fupi, jinsi jina la matibabu ya mionzi lilipokuja. Lakini sasa nijibu hilo swali, mionzi ni nini? Najua hapa kila mmoja anataka kujua hii mionzi ni kitu gani. Mionzi ni x-rays. Hii x-ray tunayotumia kwenda kupiga picha kifua, kwenda kupiga picha mfupa sijui ukiwa umevunjika, hiyo ni mionzi, na hiyo ndio tunayotumia katika kutibia. Sasa hivi kuna aina nyingi sana za hii mionzi, sio x-rays peke yake, ambazo zimegunduliwa zinatumika katika matibabu. Lakini ngoja kwanza tuzungumze juu ya hizi x-ray, kwa sababu x-ray ndizo nyenzo ya awali kabisa iliyotumika katika kutibia saratani. X-ray. Hii x-ray hizi ambazo zinatumika katika kufanyia vipimo. Chest x-ray, sijui mfupa umevunjika unapima, sijui tumbo lina matatizo unakwenda kupima. Hizo ndizo ambazo zinatumika katika kutibia saratani. Ina tofauti moja kubwa. X-ray za kufanyia vipimo vio vya chest x-ray, sijui ya mfupa umevunjika, na x-rays ambazo tunazitumia kwa kutibia. Na tofauti yake kubwa ni nguvu
Hizi x-ray tunazozitumia kwa kutibia zina nguvu kubwa sana. Tofauti ni hiyo. Nguvu kubwa sana. X-ray za vipimo. Kawaida zinguvu zake tunazipima kwa kitu tunaita electron volt. Na hizi x-ray zina electron volt kati ya 100 mpaka kilo electron volt 100. Electron volt 100 mpaka kilo electron volt 100. Range yake ndio hiyo. Electron volt. In Swahili, please. Hatuna sasa neno la Kiswahili. Lakini ndio kipimo kama vile unavyopima kilo moja ya unga na nini. Kwa hiyo kuna electron volt. Kwa hiyo hizi x-rays ambazo tunazitumia for tunaita kupimia zina range yake ndio hiyo. Na zinatumika kwa kupima vitu tofauti vingi tu. Unaweza kupima binadamu, ukapima kama chuma hiki kimekaa vizuri, akina ufa, unaweza kutumia x-rays. Sasa hizi za kutibia zinaanza ukubwa wake ama uzito wake zinaanza mega electron volt 1000. Kwa hiyo na mega electron volt moja ni electron volt 1,000,000. Mega electron volt moja ni sawasawa na electron volt 1,000,000. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa au nguvu ya hizi x-rays ambazo tunazitumia kwa matibabu. Zina nguvu kubwa sana. Na kuna sababu kwa nini zinakuwa na nguvu hiyo ili ziweze kutibia ambayo nitakuja kuieleza hapa. Wakati tunazungumza juu zinafanyaje kazi. Kwa hiyo sasa katika nani hizi x-rays zimegunduliwa katika mwaka 1895 ndio x-ray zilipogunduliwa. Zimegunduliwa Ujerumani huko, kulikuwa na mtafiti mmoja anaitwa Konrad Röntgen ndio ambaye amegundua hizi x-rays. Konrad Röntgen ndio aligundua x-rays Ujerumani mwaka 1895. Na alipozigundua tu alipoona zile properties zile za x-ray alikupita miaka miwili zikaanza kutumika katika matibabu. Kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna vyombo vya kupimia zile x-rays. Walichokuwa wanafanya ni kwamba mtu anaweka kile chombo cha kutoa x-rays, afa anaweka mkono wake. Alafu tena anaangalia ile picha hapa kwenye film. Kwa hiyo jinsi ile picha inavyotoka anasema hii inatosha. Ndio kipimo hicho kilivyokuwa. Kulikuwa hakuna kipimo. Na kwa sababu hii watu wengi sana ambao walifanya kazi na x-rays pale awali waliumia sana. Waliumia mno. Kwa sababu hawakuwa na kipimo. Na hawakuwa na aina yoyote ya ulinzi ambayo sasa hivi tunayo. Sasa hivi mnafahamu kwamba ukienda kwenye x-ray utaambiwa mlango usiyo mzito kabisa unafungwa, mtu uruhusiwi kuingia. Na pia utakuta kwamba taa zinawaka nyekundu, taa nyekundu ikiwaka uruhusiwi kuingia. Mambo hayo yote yalikuwa hakuna pale mwanzo. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanafanya kazi na x-rays pale zamani waliumia sana. Na wengi walikufa na saratani. Wengi walikufa na saratani. Kwa sababu hizi x-rays zinaweza kuleta saratani. Zinaweza kuleta saratani. Kwa sababu zisipotumiwa sawa sawa zinaweza kuleta saratani kama hapo nitakavyoendelea kueleza. Sasa pale awali hizi x-rays ile miaka ile 1800 huko 1900 ile zamani sana
zilikuwa zinatumika kwa matibabu ambayo sio ya saratani. Zilipoanza kutumika, zilikuwa zinatumika kwa matibabu ambayo si ya saratani. Actually hata hii nini mapunye, punye ili watu kwa wanatibia kwa kutumia x-ray. Mtoto anaweka kichwa, wanaweka mashine ya x-ray, wana irradiate wakati ule, wanasema. Au kuna kitu tunaita, kuna vitu vinaitwa nevus, kama vichunjua hivi. Chunjua zile zilikuwa zinatibiwa na x-ray. Na sana sana zile chunjua ambazo zinaota nywele. Chunjua ikitoa nywele, hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya wewe kutibiwa na x-ray. Kwa sababu ukitibia na x-ray, kwanza zile nywele zinaondoka. Na hii ni effect ambayo mpaka sasa tunaiona. Ukitibiwa na mionzi katika sehemu ambayo ina nywele, nywele zinaondoka. Kwa hiyo effect hiyo ipo mpaka sasa, na ninapokwenda mbele nitaieleza inakuwaje. Kwa hiyo x-ray zilianza kutumika, na toka miaka hiyo ya 1890 huko zilianza kutumika kwa matibabu. Kwa hiyo sio kitu cha sasa hivi. Ni sisi tu hapa Tanzania tumeanza kutumia x-rays katika miaka ya 1970. Lakini miaka zaidi ya 100 nyuma huko Ulaya watu walikuwa wanatumia matibabu ya x-ray. Na saratani ilianza kutibiwa kwa kutumia x-rays kwa sababu watu walijaribu tu, mtu alionekana ana uvimbe kwenye ngozi. Wakaumiminia x-ray, wakaona uvimbe umeondoka. Ndio mwanzo wa x-rays kutumika kwa matibabu ya saratani. Na jinsi miaka inavyokwenda, watu wakaanza kutafuta mashine ambazo zinaweza kutoa x-rays zenye nguvu zaidi ili kuweza kutibia saratani. Sasa katika mwaka wa 1925 ndio ikatengenezwa commission, ikagunduliwa kwamba hizi x-rays zina madhara. Kukatengenezwa commission ambayo ikafanya utafiti kuweza kuweka kitu ambacho hivi sasa tunaita radiation protection. Radiation protection kwa kweli zianza mwaka 1925. Na ndio maana mpaka sasa kuna na ni makatazo mengi sana katika department ambazo zinatumia x-rays. Utaambiwa fanya hiki, fanya kile, usifanye hiki, usifanye kile, kwa sababu tunajua madhara ya x-ray vizuri hivi sasa. Na katika juhudi hiyo ya kuzuia madhara ya x-ray, vikawekwa viwango kwamba watu wa kawaida wasipate radiation kupita kiwango fulani. Wafanyakazi kama sisi tunaofanya kazi na x-rays tunawekewa kiwango chetu ambacho kidogo kiko juu kwa mtu wa kawaida. Na ndio maana ukienda katika x-ray departments utakuta watu wamevaa kitu tunaita radiation badge. Ile radiation badge ina monitor mwili wako umechukua mionzi kiasi gani. Kwa mwaka unapeleka kilubwasha kilichokuwa mle ndani kwenye kusomwa. Kinasomwa kile, unaambiwa kwamba bwana wewe umeshachukua radiation kiasi kikubwa, sasa pumzika. Huwezi kuendelea kutufanya tena kufanya kazi katika idara ya nani ya radiation, pengine kwa mwaka mmoja au miaka miwili kabla hujaweza kurudi tena. Kwa hiyo sasa hivi kuna hiyo tunaoita protection. Sawa? Tuko wote mpaka hapo. Sawa. Sasa tuangalie kuna aina ngapi za mionzi. Nishasema x-rays. Na x-ray hizi zinaweza kutumika katika vipimo au x-ray inatumika katika matibabu. Na nimeshasema kwamba
tofauti yake ni nguvu. Hizi za kupima zina nguvu kidogo, hizi za matikitibia nguvu yake kubwa. Na hata kama uliweza kupata nafasi ya kuweza kupita Ocean Road pale ukaangalia aina za mashine ambazo tunazitumia kwa matibabu, ingawa zinatoa x-rays hizo hizo, lakini hizi mashine ni kubwa kweli kweli, kubwa ukilinganisha na hizi mashine ambazo tunazitumia kwa vipimo. Tunazotumia kwa vipimo ni vimashine vidogodogo, na actually mtu mmoja anaweza hata ku rotate ile mashine bila matatizo, lakini hizi zingine ni mashine makubwa. Ili kuweza kuyazungusha, kumzungushia mgonjwa ili kuyaseti, unahitaji mashine maalumu ambazo tunaita ile control panel ambayo inaendesha zile mashine. Ni mashine kubwa sana. Sasa baada ya x-rays, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kutoa mionzi. Sasa mionzi hii hatuiti x-rays. Tunaita gamma rays. Ingawa properties zake ni sawa sawa na x-rays, gamma rays zinatoka kutoka kwenye vitu tunaita elements. Elements ni kwa Kiswahili safi ni vitu ambavyo vinavyo constitute universe. Kwa mfano, oxygen, wote mnajua oxygen ni nini. Sasa oxygen ni element. Hydrogen ni element. Nitrogen ni element. Sasa element hizi ziko nyingi. Sasa hizi elements ziko zingine tunazisema ziko haziko stable. Jinsi zilivyotengenezwa. Sasa zikiwa ili ziweze kuwa stable, kunatokea kitu tunaita disintegration. Ili kushuka kuwa katika level ambayo zinakuwa stable. Zikishuka ili ziwe stable zinatoa mionzi. Ndio hiyo tunaita gamma rays. Sasa hii mionzi gamma rays inaweza pia kutumika ili kutibia magonjwa ya saratani. Kwa sababu elements zingine zinatoa gamma rays ambazo zina nguvu sana. Na pia hizi elements mnaweza kuzitengeneza. Siku hizi zinatengenezwa. Zinatengenezwa katika hizi vinu vya nuclear reactor hizi unazozisikia ambazo Ulaya huko wenzetu wanatengenezea umeme. Kwa hiyo byproducts zake unapata hizo elements ambazo zinaweza kutumika kwa matibabu. Na elementi kubwa sana ambayo inajulikana sana ambayo inatoka katika byproduct ya hizi nuclear reactor ni kitu kinaitwa iodine. Hii iodine ina elementi yake moja, ama kwa kuwa iodine inaishi katika vielementi tofauti ambavyo tunaviita isotopes. Kuna isotope moja ya iodine ambayo inatoa mionzi ambayo inatumika katika kutibia magonjwa. Inatibia saratani hii ya ndani ya thyroid. Na pia inaweza katibia, kuna wale wagonjwa ambao hii sio kansa, wale wagonjwa ambao wana kitu tunaita hyperthyroidism. Wanakuwa na macho makubwa, moyo unakwenda mbio, wanakuwa na wasiwasi, watu kama wale. Wale wanaweza pia wakatibiwa kwa mionzi, ingawa sio saratani, lakini unaweza kutumia kwa mionzi. Alafu kuna katika hizi mashine zetu kubwa hizi za nani za kutoa mionzi ama x-ray za kuweza kutibia, pia kuna kule ndani ili kutengeneza ile mionzi huwa kuna kitu tunaita nani accelerator, ambayo ina accelerate vitu tunaita electrons kwa nguvu sana, kwa spidi kubwa sana, zinapelekwa mbio sana katika tube ambayo iko vacuum. Sasa zikipelekwa kwa nguvu alafu zikapiga kitu tunaita target, chuma. Kile chuma ndio kinatoa x-rays.
Kwa hiyo ukikiondoa kile chuma ambacho kinatoa x-rays, zile electrons kwa kuwa zimepelekwa kwa speed kubwa, pia unaweza kuzitumia kwa matibabu ya saratani. Kwa hiyo kuna sababu sehemu nyingi sana ambazo unaweza kupata hiyo. Alafu kuna pengine mshawahi kusikia kuna vitu vinaitwa neutron. Mlisikiwahi kusikia mambo neutron bomb sijui nini. Neutrons hivi hivi, kuna mtambo ambao unaweza kutengeneza neutron. Alafu neutron zile ukiziki zikiwa filtered vizuri, pia zinaweza zikatumika kutibia saratani. Kwa hiyo na pia kuna mtambo mwingine ambao unaitwa proton generator. Proton ni aina ya element nani component ambayo inakuwepo katika nucleus ya element. Sasa hii proton pia inaweza kutumika kwa matibabu. Na hii proton ni nzuri sana kwa matibabu, hasa kwa watoto. Kwa sababu haina tabia ya kumwagika. Kiswahili safi, kumwagika. Ukipeleka ile proton pale unapotaka iende, inafikia hapo hapo, haiende sehemu nyingine. Sasa kwa mtoto ambaye bado anakuwa, unaweza kumtibia pale pale tu unapotaka kwa kutumia hii proton. Lakini hizi proton generator ni ghali mno. Katika Afrika nadhani South Africa tu peke yao ndio wanayo. Na hivi sasa nasikia nani Egypt nao walikuwa wanahangaika kuweka proton generator. Lakini zinapatikana huko Ulaya. Hata huko Ulaya kwenyewe sio nchi zote. Kwa hiyo hizo ndio aina tofauti za mionzi ambazo zinatumika kwa matibabu. Sasa kuna aina ngapi za matibabu ya hii mionzi? Ukishaipata hii source ya mionzi, kuna kitu tunayoita external beam radiation, yale matibabu ya nje. Kwa wale ambao uliwahi kupeleka wagonjwa Ocean Road au uliwahi kutibiwa Ocean Road, unaambiwa kwamba utatibiwa kwa mionzi ya nje. Katika mionzi ya nje ni kwamba wewe utatoka, utaingia katika mashine. Ile mashine itakuwa programmed, itafanywa vipimo kila kitu, alafu unapewa ile mionzi kutoka nje. Kwa hiyo tunaita external beam radiation, sio kwamba inatoka kwa ndani. Kwa kuwa kuna mionzi ya nje, pia kuna mionzi ya ndani. Hii mionzi ya ndani tunaita, ambayo tunaita brachytherapy, hii inaingizwa kwa ndani katika cavity. Mwili wa binadamu una cavity nyingi. Kwa hiyo katika cavity, especially kama kina mama ile saratani yao shingo ya uzazi, unaweza kuwatibia kwa kutumia mionzi hiyo ya ndani, kama wale walokuwa wakitibiwa katika ile miaka ya 70. Lakini siku hizi kuna vifaa bora zaidi kuliko vile ambavyo vilikuwa vinatumika zamani. Sasa hii tunaita brachytherapy. Ndio maana kina mama wanaotibiwa saratani ya shingo ya uzazi atakwambia na mionzi ya nje na mionzi ya ndani. Na kuna sababu zake kwa nini apate mionzi ya nje na mionzi ya ndani, ambayo sina haja ya kuingilia hapa kueleza hapa kwa sababu ina vikolombwezo vingi sana ambavyo pengine hatutaelewana. Lakini kuna mionzi ya nje na mionzi ya ndani. Alafu kuna mionzi pia ambayo hii tunayoita brachytherapy unaweza ukaitengeneza kama sindano au kama waya, ukaziweka juu ya kitu kama pamba au gozi. Zinatengenezwa vizuri. Alafu kwa mfano una kansa kwenye ngozi, unabandika tu pale juu. Unaibandika kwa muda maalum, alafu tena unabandua. Inakuwa imeshafanya kazi bila kutumia ile mashine kubwa ambayo inatoa x-ray. Hizi zinatoa hiyo tunaita gamma rays. Na hii nayo tunaita brachytherapy. Hii brachytherapy ni contact radiation. Radiation ambayo au mionzi inatumika kwa kugusana na
ile sehemu yenye ugonjwa. Kwa hizo ni aina za nani za hizo saratani. Sasa hizi hii mionzi inafanyaje kazi? Inauaje hizi cell za kansa? Cell za kansa zina nani udhaifu ukilinganisha na cell za ambazo si za kansa. Cell za kansa zina udhaifu, zinajiongeza ama zinagawanyika mara nyingi sana, haraka sana. Ndio maana utakuta unakuwa na kansa alafu unakuwa na uvimbe. Ule uvimbe unakuja kwa sababu kansa cell zake zinaongezeka haraka sana. Sasa kule katika kuongezeka, zinaongezeka kwa sababu vile vinasaba ambavyo vinafanya zile cells za kansa zigawanyike haraka, huwa zinakuwa na weakness kubwa sana ya kujitengeneza ama kujirepair. Zikivunjika, zimevunjika. Lakini cells za kawaida zina mekanizimu ya ile vinasaba vyake vikiharibika inaweza kuvirepair. Lakini hivi vya kansa haviwezi kujirepair. Kwa hiyo tunatumia hii radiation kwa sababu ya nguvu zake iliyokuwa nazo kuweza kuharibu hivi vinasaba vya kansa, vya cells za kansa. Kwa hiyo vinasaba vya cells za kansa vinaharibiwa na mionzi. Na ndio maana vinaweza kutibiwa na kuondolewa. Kwa hiyo effect yote ya mionzi inakwenda kwenye vinasaba. Na kinasaba muhimu ni kile kinachoita DNA. DNA ndio ambayo inaharibiwa na mionzi ili kuweza kuua cells za kansa. Ndio jinsi mionzi inavyoweza kuharibu kansa. Mionzi ile pia inaweza kuharibu cell ambazo hazina kansa. Lakini hizi cells ambazo hazina kansa ukizipa muda kidogo tu zinaweza kuripea ya ule uharibifu. Kwa hiyo pamoja na kwamba utaharibu cell ambazo ni za kawaida, lakini zitaweza kutengenezwa ama zitatengenezwa haraka ukilinganisha na hizi cell za kansa. Cell za kansa zitashindwa kabisa kujitengeneza. Kwa hiyo zitakufa. Sasa katika matibabu tunafanya nini kabla ya matibabu ya hawa wagonjwa? Mgonjwa akija akionwa na daktari ana saratani, daktari itabidi aamue huyu mgonjwa anatibiwa vipi. Atatibiwa na mionzi au atatibiwa afanywe upasuaji au atatibiwa kwa kutibia madawa. Nadhani mshawahi kusikia kitu tunaita chemotherapy. Atatumia chemotherapy au atatumia vitu tunaita hormone therapy au atatumia target therapy. Hizi zote ni matibabu ya kansa. Kwa hiyo ni daktari ambaye atakuwa na jukumu la kuweza kuamua hivyo. Na mara kwa mara jukumu hilo daktari wa kansa hafanyi peke yake. Kuna kuwa na kitu tunaita team participation. Kuna kuwa na team, pengine surgeon, kuna kuwa na huyo daktari wa kansa, kuna kuwa na pengine daktari mwingine wa magonjwa kina mama, kuna kuwa na daktari wa pathology, kuna kuwa na daktari ule wa mambo ya x-ray. Wote tunakutana pamoja na kuamua kusema kwa mgonjwa huyu atatibiwa kwa njia fulani. Mkishaamua sasa ndio mnaweza kuanza kuplani jinsi ya kumtibia ule mgonjwa.
Na katika plani hizo, mionzi inaweza kutumika peke yake. Kunaweza kuwa na saratani ambayo nani mionzi inaweza ikatumika peke yake. Kwa mfano, mtu akiwa na saratani ya ngozi hapa juu ndogo, either unaweza ukafanya surgery, ukafanya operation ukaiondoa, au unaweza ukaitibia kwa mionzi na ikapona na results zake zinakuwa sawa sawa. Hivyo hivyo saratani ya shingo ya uzazi ambayo ni imesambaa kweli hapa kwetu, pia unaweza uka maswali babayo una saratani ya shingo ya uzazi, unaweza ukaitibia kwa mionzi peke yake au unaweza ukaitibia kwa operation na matokeo yake ni sawa sawa. Inategemea ni stage gani ya ugonjwa. Kuna stage ambazo operation haifai, utakuwa kama mgonjwa, ugonjwa umeendelea sana, haiwezekani kuna ni kumtibia kwa operation. Wagonjwa hawa wanaweza kutibiwa kwa mionzi peke yake. Mionzi pia inaweza kutibiwa in combination na sema operation au na hiyo chemotherapy. Unachanganya. Mgonjwa anaweza kuanza chemotherapy akamalizia na mionzi, au anaweza kuanza na mionzi akamalizia na chemotherapy. Inategemea ni aina gani ya saratani ambayo unamtibia. Kwa hiyo mionzi inaweza kutibiwa kutumika katika njia tofauti. Au wakati mwingine unaweza kusema huyu mgonjwa ugonjwa ni mkubwa sana huu. Unaweza ukaupunguza kwa kutumia mionzi. Alafu tena akaenda akafanywa operation. Au unaweza mgonjwa yule ukamfanyia operation, lakini yule daktari wa operation akakwambia bwana tumefanya operation lakini nadhani kuna cells za saratani zimebaki, kwa hiyo mpeni mionzi. Kwa hiyo mnatupa mionzi ili aweze kuweza kuhakikisha kwamba ugonjwa haurudi. Kwa hiyo hizo ni njia tofauti ambazo mionzi inatumika. Sasa je, mna step zani zinachukuliwa za kuplan matibabu ya mionzi? Zinachukua, kuna stages nyingi. Stage ya kwanza ya kutibia mgonjwa kwa mionzi ni kwamba tunafanya kitu ambacho tunaita simulation. Simulation ni kwamba unafanya CT scan ama CT scan ile unafanya ile picha zile za pembe tatu ili kujua ile ugonjwa umekaa vipi. Alafu ukipata vipimo pale unavipeleka katika kuna mashine tunaita TPS. Hii ni planning system ambayo una plan matibabu haya yakae vipi. Alafu unaangalia mgonjwa umpe dozi gani. Kwa hiyo ni stage, na stage hizo zote zinafanywa na watu tofauti. Kwanza pengine nani, kuna watu tunawaita radiotherapist wanafanya, alafu oncologist anakuja kufanya watu kitu tunachoita hiyo contouring na kupima na kuchora sehemu gani itibiwe. Alafu tena tunakuwa na mtu ambaye yeye ni mtu wa physics, yeye anachofanya ni kupeleka mionzi ile sehemu ambayo inatakiwa ipelekwe. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinafanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo mionzi ni kitu ambacho watu wanafanya bidii kubwa ya kupeleka kitu kufanye kwa unadhifu na pia kwa uhakika. Sasa ukishamaliza kuwapo, mnampeleka mgonjwa sasa kwenye mashine. Kule kwenye mashine lazima muhakikishe kwamba mgonjwa yule atatibiwa ile sehemu tu ambayo ina ugonjwa. Ndugu zangu, ni kwamba mionzi haimwagwi
mwili mzima. Hapana. Mionzi mgonjwa anatibiwa pale tu ambapo pana ugonjwa. Na kwa kawaida eneo likiwa kubwa la kutibia, hiyo ni sababu moja ya kusema mgonjwa huyu hawezi kutibiwa na mionzi. Mionzi unatibia sehemu ndogo. Huwezi kutumia sehemu kwa mfano sentimita siyo 30 kwa 30, huwezi. Mionzi unapiga sehemu ambayo ni ndogo. Na sababu kubwa ni kwamba ukichukua sehemu kubwa, mathalan pengine sentimita 20 kwa sentimita 20, ukipiga sehemu kubwa namna hiyo, effect yake inakuwa mbaya sana kwa mgonjwa. Kwa hiyo haifanyiki. Hatutoi mionzi bila kupima na kujaji athari yake itakuwaje. Mionzi inatolewa kwa mpango maalumu, kwa doses maalumu. Kwa tahadhari kubwa sana mionzi inatolewa. Haitolewi tu hivi hivi. Zamani kwa sababu ya mashine, aina ya mashine mara kwa mara, kulikuwa na reaction mbaya sana ambazo zinakuja katika mionzi. Ndio hizo tulizosema mwanzo kwamba mtu unakuwa kama umeungua. Inatokea mpaka sasa, lakini sio mbaya kama vile zamani. Na tofauti inakuja sana siku hizi kwa sababu ya aina ya mashine ambazo zinatumika na aina ya mipango ile ya kutoa ile mionzi inapokuwa. Sasa hivi reactions zile za zamani, zile za kusema mgonjwa amechomwa moto, sasa hivi hazitokei sana. Sasa hivi Ocean Road tuna mashine top of the range za matibabu ya saratani. Aina mashine ambazo tunazo sasa hivi Ocean Road, kuna mashine kama hizo tena Egypt, na mashine nyingine moja iko South Africa. Kwa hiyo tumeendelea sana katika matibabu ya mionzi. Sana. Na hizo top of the range. Sasa, kuna hili swala la mwisho hili nataka kulizungumzia. Je, inaua? Mionzi hii inaua? Nimesha sema na nimesha toa sababu nyingi, mara nyingi sana kwamba mambo yanakuwa mbaya. Hapa kwetu, wagonjwa wetu wengi wa saratani wanakuja ugonjwa umeshakuwa mkubwa sana. 80% ya wagonjwa wetu wote wa saratani ni wagonjwa ambao wana ugonjwa umeshaendelea mno. Hawa 80% tunajua kabisa uwezi kuwatibia wakapona. Kwa hiyo katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 80 ni wagonjwa ambao wanakuja na ugonjwa ambao hauwezi kutibiwa ukapona. Ni 20% tu. Kwa hiyo katika kila wagonjwa 100 wanaokuja, ni wagonjwa 20 tu ndio ambao wanaweza wakatibiwa wakapona. Hilo ndio kitu cha kwanza lazima mkielewe. Na ni nia ya taasisi ya kwetu pale kujaribu kupunguza hii namba ya wagonjwa wanaokuja wamechelewa. Kwa hiyo hawa 80% wanaokuja, hata mimi nikimuona najua kabisa huyu mgonjwa hata nikimpa mionzi haponi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kwa sababu wamechelewa. Amekuchelewa, hakuja hospitalini mapema. Najua kabisa 80% wawa katika wagonjwa 100 hawa. Hawa 80 najua kabisa hawa hawaponi. Lakini kuna kitu kimoja nakijua. Kwamba nikimpa mionzi ule ugonjwa utasinya. Kama ulikuwa anapata maumivu yataondoka. Kama ulikuwa unatoa damu, damu itaondoka. Kama ulikuwa unatoa usaha, usaha utakauka. At least kwa muda. Hata miezi 6, pengine miezi 7. Wengine hata mwaka wanakaa. Sasa siwezi kusema, mgonjwa hatapona.
nisimpe matibabu. Kwa hiyo tampa matibabu yule. Lakini tunampa katika dozi ambayo sio ya kumtibu aweze kupona kwa sababu hatapona. Allahu akbar. Ni wale 20% ndio hao ambao tunawatibu na nia ya kusema wapone. Kwa hiyo katika jumuiya kila mtu atamjua katika hawa 80. Atakuwa na mtu mmoja anamjua. Ni rahisi kwa sababu wako wengi. Kwa hiyo kitakachosemwa ni kwamba bwana alikwenda akapewa mionzi tu akafa. Haikuwa nia kwamba apewe mionzi akafe, hata nia ilikuwa apewe mionzi kumpunguzia maumivu, kumpunguzia tafrani, lakini tuna uhakika hatapona. Hiyo ndio ukweli ulivyo wa matibabu ya mionzi. Kwa hiyo hakuna swala la kusema kwamba mionzi inaua. Halipo. Haiui. Anapokufa mgonjwa kwa sababu ametibiwa na mionzi ni kwamba amefariki kwa sababu alikuja na ugonjwa ambao umechelewa. Asante. Sasa mimi niko tayari kuchukua maswali. Asante kwa kuwa muda umetutupa mkono. Nimekupata Dr. Maunda, asante sana. Ni daktari bingwa maradhi ya kansa. Mimi nitatumia kansa. Mwake saratani kama wengine unaacho nyuma kidogo. Ni ugonjwa tishio kidogo, lakini Sheikh Abdallah, baada ya kumuuliza Dr. Maunda swali hili lingine litakwenda kwenye dini. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila maradhi yana dawa. Sawa? Huko nitairusha speaker kwako, anza kujitayarisha. Kihadithi kila maradhi yana dawa, vipi hapa? Lakini mimi doctor nisungumze kitu kimoja kwa manufaa ya kipindi hichi na watazamaji. Je, kutokana kwamba unasema mtu akiwai kansa, akiwai kansa katika stage fulani, alhamdulillah anavuka salama. Okay. Watu wote na ndugu watazamaji wanaotazama, ni kansa ni miongoni mwa maradhi tishio kidogo. Yeah. Sasa ni dalili gani kabla hujanyanyua mguu wako kwenda hospitali? Dalili gani ambazo unaweza ukazihisi, unaweza kutupa mbili tatu, mtu ukiziona hizo naenda Ocean Road haraka? Yaani ukihisi tu una dalili moja mbili tatu za namna hiyo, kwa sababu tatizo letu wengi wa Afrika, katika hizi nchi za Afrika hatuna taratibu za kwenda kucheki afya. Huo ndio ukweli doctor. Nidhamu ya kunyanyua mguu kwanza ile hospitali yenyewe mtu anaiogopa. Hendi ile kwa kutazama mgonjwa. Sasa mtu ajichukue kabisa, sisi huo ndio ukweli 70%. Akaseme tu leo nimeamka anacheka anafurahi, nikatazame afya yangu. Utaratibu huo sisi hatuna. Sasa hao ambao hatuna utaratibu huo, unajihisi kitu gani? Awalau dalili moja tu au mbili, ambazo hizo kama unazo nenda upesi ukaangalie ugonjwa huo. Ni sawa kabisa. Kitu muhimu cha kwanza, saratani ni ugonjwa wa watu wazima. Kaya watu wakubwa. Watoto wana aina zao za saratani. Lakini mara nyingi saratani wanapata watu wakubwa. Ukishapita miaka 50 hapo. Mkawa siku hizi tunaanza kuona ugonjwa wa saratani ambao wako chini ya 50. Lakini ukishapita miaka 50, anza kujiangalia kwamba wewe inawezekana kabisa ni victim wa kansa. Kitu chochote kile ambacho kinachotoka ama unachokiona ambako sio cha kawaida, kalalamike kwa daktari. Ukiona umekohoa kwa zaidi ya wiki nzima, wiki mbili, unaona tu unakohoa, nenda kajiulize, jamani mbona mnakohoa namna hii? Wewe miaka 50 unakojua damu, au unakwenda haja kubwa unapata damu au kuna uvimbe mahali umeuona unaudharau tu? Kitu chochote kile ambacho sio sawa, kuwa na wasiwasi nacho, nenda karipoti ili mtu akwambie hii bwana sio tatizo. Lakini usijisemee mwenyewe kwamba mimi nakojoa damu hii sio tatizo. Kukojoa damu sio kawaida.
Kwenda haja kubwa damu sio kawaida. Kuwa na wasiwasi. Na hasa umri ukishapituka miaka 50. Kwa sababu baada ya miaka 50 magonjwa ya saratani ndio ugonjwa nyemelezi mkubwa sana. Asante doctor. Kuna nilikupata katika lecture yako, wanafunzi na wandugu zangu, wanafunzi wenzangu tunasikiliza darasa hili ya doctor. Tuko pamoja? Kuna swali linakuja kwenu nyinyi, lakini kama tuko pamoja. Doctor, kuna kipimo umekitaja hapa, mimi kimenifurahisha sana. Kipimo ambacho kinatazama umeshatumia mionzi kiasi gani. Yaani kile kipimo unakwenda kufanya ili kikujulishe kwamba mionzi uliotumia ni kiwango gani, na baada ya hapo hustahiki tena kutumia mionzi. Kipimo hiko dokta kinapatikana? Hicho ni kipimo kwa wafanya kazi tu wa mionzi. Very sorry kukuomba kwamba ipeleke kwenye management, ili na watu nao kama wanaweza kulipia wakatazame, kwa sababu watu wanajipigia ma x-ray ovyo. Ndio maana ukienda x-ray kama unaulizwa umeshawahi kupiga x-ray mara ngapi, just mtu kupata screening tu kwamba umefanya x-ray mara ngapi. Lakini mtu wa kawaida huku mtaani hana wasiwasi wa kupata tatizo na x-rays hata kidogo, ni wafanya kazi. Aha, okay. Kwa kwa wale ambao wanadumu nao masaa 24 kwa kazi ile. Yeah. Nimekuelewa sana dokta. Kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Kwa jina Muhammad Musa Khalifatul Qadri Azawiya Sheikh Maadhi Kigamboni. Nashukuru kwa mara nyingine tena kumpata Dr. Maunda. Swali langu lilipo kama siku tulivyokutana miaka 17 iliyopita pale Ocean Road tukiwa na mgonjwa, na mgonjwa yule akatambulika kupatikana na maradhi haya kansa. Na swali lako likawa la muhimu kumuuliza unafanya kazi wapi? Akasema ni mimi nafanya kazi Shimoni kule kwenye biashara sokoni Shimoni Kariakoo. Kwa hivyo kasema huku mahala kuna hatari sana pa kutuletea matatizo kama haya. Kwa hiyo mojawapo kifua na haya na hii saratani. Tunawapata sana wagonjwa wa namna hii. Na mimi katika kuwajua kwangu kama wawili wenye mitihani kama hiyo. Sasa je, kuna mitihani gani kule ambayo inosababisha hali kama ile mpaka kufikia watu kupata mitihani kama hii? Na kama ipo basi wale wafanya biashara ambao sasa wako likizo hawapo kule, watakapokuja wajilinde kivipi, ili wawe katika hali gani ili mpaka kupatikana salama, kwa sababu ndio maisha yao muda mwingi kuwepo kule Shimoni na kufanya biashara zao zile kwa muda mrefu. Hili naomba utusaidie ili hata wakirudi kwenye sehemu zao zile wajitambue inshallah kama alivyosema Sheikh Abasi, na kufika kujitambua kujitazama kabla ya kuendelea na kazi zao. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri doctor umemuelewa. Nimeelewa. Mimi niliulize in general ni vitu gani hatarishi kuvitumia ili upago kwa ambavyo vina haraka vinaweza vikakuletea ugonjwa huu. Nimelimeza swali lako na naliuliza sasa in general kwamba ni vitu gani ambavyo hatarishi ukivitumia hivyo mara moja unaweza kupata ugonjwa wa kansa kwa haraka. Mentor kwa quite plain. Sigara ni adui mkubwa sana wanane katika mambo ya kansa. Allahu akbar. Pombe ina kwa matatizo. Alafu tena kuna chemicals hizi nama. Hasa watu wengine wana chemicals hizi ambazo pengine wamehifadhi matunda na nini. Unajua mvuke unavuta kwa inategemea umevuta kwa muda gani. Irritants zote ambazo zinaingia katika njia za hewa zinaleta matatizo. Lakini pombe, sigara, hivi ni vitu ambavyo kila mahali ukienda utaambiwa vina matatizo. Vina matatizo makubwa sana. Sorry kidogo. Na mashekhe ile ubani ile fata. Ubani ule nao? Hapana. Ile ubani ule una matatizo sana. Makuta tunachezea betezo. Hatari.
Lakini sigara, manake sigara, hata kama wewe unakaa na mtu anayevuta, wewe pia unavuta sigara. Oh. Dokta hapo parudia. Eh? Tutawatimua watu majibani. Hapana. Eh, kabisa. Kwa sababu ukivuta sigara, alafu unakaa na mtu ambaye anavuta sigara. Havuti sigara. Au, eh, yule ambaye havuti, tunampa, tunamuita ni passive smoker. Allahu akbar. Na haya na hatari ya kupata matatizo. Sana. Sasa tunavutia nini sigara? Kwa hii ina utamu gani ule moshi? Iko siku mimi dokta nitaka tufanye darasa mdulizie mtu ule moshi ulikuvuta tu ana raha gani? Ule moshi manake. Maki hauna pipi, hauna tamu, hauna nini. Inshallah Mungu atawasaidia na sisi atusaidie. Amen. Kuna swali? Dokta kule. Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Mimi jina langu naitwa Waziri Omar. Nilikuwa napenda kushukuru uongozi wa msikiti wa Mtoro kwa kutuletea ile busati la Mtoro na kutuletea madokta kama hawa kutoka vitengo maalum kama Ocean Road au kitengo cha moyo kama kina Dr. Janabi. Tunapata kuelimika, maana kuna vitu wengine tulikuwa hatuvifahamu kabisa. Kama leo tumepata vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui hata kuhusu kansa, maana tunasikia sikia maneno tu huko kansa hiki kansa hiki. Lakini kidogo tumepata upeo kidogo, hata kama sio mkubwa kiasi, umetusaidia. Ila mi swali langu kwa dokta, nilikuwa nataka kufahamu kwamba ulikuwa unasema tatizo la kansa tiba yake ya mionzi wanachoma, nitumie ile logo uliosema mwanzo, sehemu maalum ambayo ina shida, haitakiwi kuzidi. Je, inakuwa vipi endapo ikazidi kidogo kile kipimo walichopima tatizo liko hapa wakazidisha kidogo, ni athari gani mgonjwa anaweza kupata? Hicho kwanza cha muhimu ni kwamba jitihada zote zinafanywa ile dozi isipite, haiongezeke. Na system jinsi ilivyo ni kwamba hutaweza mtu kuongeza nani dozi ya mionzi kwa mgonjwa. Kwa sababu kama ukija pale Ocean Road utaona jinsi system unavyofanywa. Hakuna precaution inayokwenda. Kwanza kuhakikisha kwamba yule unamuingiza kwenye mashine ni mgonjwa ambaye anatakiwa aende kwenye mashine, sio mwingine. Kuna a lot of precautions kufanya hizo. Na la pili unahakikisha kwamba nani, kuna checkpoints nyingi sana kuhakikisha kwamba wendi beyond ile kiwango ambacho mgonjwa ameandikiwa. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho wala usiwe na wasiwasi nacho kwamba utapewa zaidi au hiyo kitu hicho hakitokei. Checks and balances pale ni nyingi sana kuhakikisha kwamba hilo halitokei. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Naam. Mimi naitwa Dr. Omar Mwangaza. Okay. Mimi siulizi swali isipokuwa natia msisitizo kwenye jambo ambalo daktari alivyozungumza kuhusu 80% ya wanaokuja kupimwa wako katika hatua ya mwisho, ina maana ugonjwa ushasambaa, bimaana wamechelewa katika swala zima la kuhudhuria kupata vipimo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuisisitiza jamii kwa kutumia busati la Mtoro kwamba ni kioo cha jamii. Kwa sasa hivi naita busati Mtoro ni kioo cha jamii. Takbir. Kwa sababu hii ni sehemu nyeti sana kuwa tuwaifikishia jamii kwamba watu sasa kwa kusikia asilimia zote hizo basi wawahi, kwa sababu akiwahi basi matibabu yatapatikana. Akiwahi katika asilimia hizi 20 ni wale waliowahi katika awali ya kansa ikianza mapema, tunaita in situ, basi pale inatibika na anapona kabisa. Akichelewa ina spread, inaenda kuspread na inakuwa imeenea popote ambapo hawezi kutibika. Ndio maana yake inakosa tiba. Lakini nimalizie vile vile kwa kusema ya kwamba pamoja na hilo ambalo daktari ameuzungumza, basi jamii izingatie hayo. Kuzingatia ni kila mmoja katika siku. Kuna swali unataka kumuuliza kumuuliza shehe hapo kwamba hadithi yasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kila ugonjwa una dawa.
basi mimi nizungumze kabla hajajibu, basi niendelee kwanza kudarasa kwamba dawa inayosemekana hapo kwa kila ugonjwa ni katika swala zima la prevention is better than cure, kinga. Bimana kila mmoja akiwahi kujizuia katika swala zima la kujizuia, utaambiwa kuwa kansa inasababishwa na sigara ukaacha, na yule anayevuta sigara akawa mbali na wewe, basi umejizuia, hiyo tiba imepatikana. Siku hizi tunaambiwa si maradhi ya pressure nini, kula vizuri, fanya mazoezi, umepatikana. Kansa, kujizuia kwa kansa kwa kila mmoja katika sisi, kuna kitu katika mwili tunaita autophagy. Autophagy ni ile taratibu ya mwili kujila wenyewe. Mwili ukiruhusu kujila wenyewe kabla wewe hujaupa chochote, kitendo kile kinapelekea kuua cancer cell na cell zote dhaifu ambazo zinataka kuletea matatizo. Na ili uweze kufanya hiyo process ya autophagy, mwili kujila wenyewe, ni kipindi umefunga. Mtu yoyote anayefunga mara kwa mara ana chance chache au hakuna kabisa kupata kansa. Wa hadha salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Daktari, unaita raha wewe? Nitakuleta huku kwenye meza ya mbele. Asante sana, asante sana. Na watu wanavyoheshimiana kwenye elimu namna hiyo. Swali la mwisho nataka kufunga kipindi. Sasa unajua una Dr. Maunda unazungumza na masala ya afya za watu. Na afya ndio muhimili mkuu wa maisha ya binadamu. Ndio maana sasa muona maswali yameamka, watu wameshacha tayari. Ndio wameamka na maswali, sasa kila mmoja anakuja na lake, lakini kwa kuwa muda umetutupa mkono, inshallah tunataka kumalizia maswali ya mwisho. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaykum salaam bwana. Kwanza kabisa nashukuru sana Busati, kama alivyotangulia kusema msemaji wa mwanzo, tunapata faida kubwa sana. Kwa jina naitwa Haji Idi Mohamed. Swali langu ni kuhusiana na saratani au kansa ya tezi dume. Sisi wanaume wote hapa tunayo tezi. Sitaki kuingia kiundani. Sisi wanaume wote hapa tunayo tezi. Tunalo tezi ambalo linakaa chini ya mfereji wa kutoa haja ndogo. Lakini wataalamu wanasema yanapotokea mabadiliko ya seli huwa inapelekea ni kutokea saratani ya kansa au saratani ya tezi dume. Sasa nilikuwa namuomba ni daktari hapa, Dr. Maunda, atupe mwongozo. Mimi nantia hofu sana, nimeshauguza wazee wangu wawili watatu hii tezi dume. Kila mwanaume anayo tezi dume, ifahamike hivyo, kila mwanaume anayo tezi dume. Umengangania hiyo? Yes. Bas, ngoja daktari tumpe sasa. Nimerudia mara tatu hii na maana. Mara tano. Yeah. Sasa zile seli zinapobadilika, na wataalamu wanasema kabisa kansa huwa inatokea ni with no reason, bila sababu. Huwa inatokea yenyewe tu. Allahu Akbar. Daktari hapa naomba tupe mwongozo. Sawa. Kwa sababu kama tunayo hii inamaanisha ni wagonjwa watarajiwa. Wagonjwa watarajiwa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Ni kweli kabisa, wanaume wote tuna kiungo kinachoitwa tezi dume, prostate. Hiki ni kiungo kidogo dogo, size yake kama ile, unajua ule mpira wa table tennis. Ndio. Sasa ule mpira wa table tennis ile ndio size ya prostate ikiwa normal. Na inakaa chini ya kibofu cha mkojo, lakini ile wakati ule mrija wa kutolea mkojo nje unapita katikati ya hii tezi dume. Na ndio maana ikianza kupata matatizo hii mkojo unakataa. Kwa sababu ile tezi dume inavimba, inaibana ile njia ya kupitia shap kojo. Sasa wanaume wote, kina mama hawana tezi hiyo prostate, hawana. Lakini wanaume wote tunayo tezi dume. Na ukishapita miaka 50 hii tezi dume inaanza kuvimba. Kwa wote au? Kwa wote. Sio kwamba ikivimba inakuwa ni saratani. Inavimba tu kawaida kwa sababu ya changes za hormones. Kwa hiyo inavimba. Inatokea sasa bahati mbaya wengine wanapata hiyo saratani. Lakini wengi sana wanapata kitu tunaita benign prostatic hypertrophy.
Sasa hii ni benign, haina matatizo. Ni prostate imevimba, imebana ile njia, ukifanywa operation hali itakwenda vizuri. Ila ikivimba kwa sababu ni ya saratani, sasa kutakuwa na matatizo. Sasa hapo ndio hapo utahitaji uanze matibabu. Na ili kuisisitiza hilo tatizo kwamba uzuri ni kwamba matibabu ya saratani ya tezi dume sasa hivi ni mazuri sana. Unaweza kutibiwa ukapona au unaweza ukatibiwa ukaishi na ugonjwa wako mpaka Mungu akakuchukua. Usikupe matatizo. Matibabu yapo mazuri sana. Kwa hiyo ni swala la kuwahi. Wewe ukiona unapata shida ya mkojo, dalili za mwanzo ni ile kukojoa mara kwa mara. Ukishapita miaka 50 unaona mara kwa mara unakimbia chooni, hizo kengele hizo, uanze kufikiria kwamba uwezekano huo upo, nenda ukatafute msaada. Na alafu na ukichagundua ni rahisi kugundua, ni rahisi sana kugundua. Kuna kipimo cha damu ambacho unapima kitu tunaita PSA, kuna kipimo cha ultrasound unaweza kupima ukaangalia prostate gland ukaiona ni kubwa, na kama ina matatizo unaweza squeeze ukajua kabisa hii ina matatizo, ukaiconfirm kwa kufanya kipimo tunaita MRI. Ukifanya MRI unaweza kuwa na uhakika sana kwamba hii ni saratani. Kwa hiyo ukafuatiwa matibabu mapema. Na wakati mwingine unaweza kugunduliwa mapema kiasi cha kwamba matibabu yanakuwa mepesi sana. Sana sana. Kwa hiyo shime. Ikishapita miaka 50 ukiona unaanza kupata dalili za ajabu ajabu za mkojo, nenda ukaripoti uliwaambiwe kwamba hakuna tatizo. Afadhali uambiwe hakuna tatizo kuliko unakaa unasema sina tatizo. Naam, sababu kama ulikuwa na kitu karibu. Mimi ni sema kitu kidogo tu kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Waala alipotuumba ametupa akili na akatuamrisha kuwa na hadhari katika maisha yetu, akatuelekeza mambo mazuri akatukataza na mambo mabaya. Uislamu ndio dini ya kwanza kabisa kuamrisha afya. Mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu anasema tadau ibadallah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu fanyeni dawa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila akateremsha na nini? Na dawa yake. Na Mwenyezi Mungu akimtakia mtu khairi humpa ilham moja kwa moja akaipata dawa ikamsaidia. Na iko Mwenyezi Mungu hakumwafikisha mtu kama yule ndio anakwenda katika dawa ya kwanza hajafanikiwa mpaka amfika pahala anaambua kansa yako kwa stage 4 wewe sasa imekuwa too late. Ni kwamba Mwenyezi Mungu hakumwafikisha yule mtu katika ile dawa. Lakini amri ya mtume ni kwamba tadau ibadallah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu fanyeni dawa. Chukueni hadhari. Tunzeni maisha. Msile mkavimbiwa. Kunyweni maji kwa wingi. Fanyeni kadha. Laleni mapema, amkeni mapema. Fanyeni mazoezi. Yote huu ni Uislamu. Ndio maana Uislamu ukaambua sio dini tu, in the means of din, Uislamu ni mfumo mzima wa maisha. Ukifuata Uislamu unavyotaka, maradhi mengi sana yatakuepuka. Kama daktari alivyosema, miongoni mwao ni jambo la kufunga. Kama utakuwa unachunga katika kufunga, ina maana matatizo kama haya yote daktari amesema clinically hayatokupata mpaka Mwenyezi Mungu awe kakuandikia hasa. Lakini clinically, yani kidaktari, huwezi kupata kansa ikiwa una tabia ya kufunga Alhamisi na Jumatatu unafanya hivi. Maradhi kama haya huwezi kuyapata. Lakini utayapata ikiwa Mwenyezi Mungu akakuandikia la mahala. Kwa sababu kila mmoja katika sisi ana kadari yake, Mwenyezi Mungu akamwandikia kila kitu kadha kadha. Lakini kadari ile inasaidiwa na maisha yako Mwenyezi Mungu alokuwafikisha utakayoishi. Kuna sehemu kubwa ya maisha Mwenyezi Mungu akakupa mwenyewe wewe control. Kwa mfano, kuvuta sigara ni hiari yako. Ukitaka utavuta, hujataka utaacha. Usimsingizie Mungu kwa ametoka kuandika kuvuta sigara. Kitu kama hicho hakuna. Au mtu kenda na zini akapata ukimwi akasema mimi nimeandikiwa, hukuandikiwa, wewe mwenyewe umejipeleka. Kwa hiyo amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika imam hadithi ya Imam Ahmad, tadau ibadallah,
enyi waja wa Mwenyezi Mungu fanyeni dawa. Kwa sababu tumu Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu hajateremsha maradhi ila akateremsha dawa. Na Mwenyezi Mungu humjahalia akasibu ile dawa, Mwenyezi Mungu akatibu maradhi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio shafi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuponesha. Dawa ni sababu tu. Na ndio maana wanaweza patikana watu wawili wakatumia dawa moja lakini mmoja akapona na mmoja asipone. Kwa sababu mwenye kuponeshana ni nani? Mwenye kuponesha ni Mwenyezi Mungu. Dawa ni al-asbab. Khudhi al-asbab, tumieni sababu. Sababu ni zipi? Dr. Lusemez. Epuka kitu kadha, epuka chemical, epuka sigara, epuka hivi na hivi na hivi. Wallahu aala. Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Inshallah tunafunga kipindi kwa swali la mwisho. Tumezoea kupiga picha hizi za kawaida zina x-ray doctor hizi. Hizi hizi picha hizi. Hizi hazina. Hazina? Ah basi nataka tuulize tu. Maki wanachukua sura zetu hizi picha za kawaida. Asante. Kwanza nitoe tangazo la mashindano ambayo itafanyika kesho. Mashindano haya yanawahusu kina mama tu Ummu Salama Madrasa ambayo inaongozwa na Bi Salama Adam. Mtoto Said Adam itafanyika katika kumbi wa Mayfair Plaza kesho Jumamosi tarehe 30 saa 1 asubuhi. Kina mama tu, kina baba unaweza kumpeleka mkeo tu basi kumsubiri kwenye gari. Lakini huruhusiwi kuingia kule, ni kina mama watupu kesho Mayfair. Mkesha wetu mkuu Masjid Mtoro ambao tunatoa taarifa kwa wakazi wa Dar es Salaam na wa mikoa yote nchini mwetu Tanzania itafanyika tarehe 6 baada ya Jumamosi hii, Jumamosi ijayo. Na tayari tuna wageni mbalimbali kutoka mikoani ambao tunaswali nao tarawehe na tunafuturu nao hapa, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na taarifa ya mashindano makuu ya dunia yanayosimamiwa na Sheikh Othman Kaporo yatafanyika Jumapili katika ukumbi wa Diamond inshallah. Basi tunaomba tuiombe nchi yetu dua, tumuombe mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo pia tuwaombe wagonjwa wote waliokuwa vitandani na wanaotembea na waliokuwa hospitalini, na hasa wagonjwa wa kansa, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kwanza tusome Ayatul Kursi, Sheikh Abdallah, tumpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlinde ya Rabbil Alamin, yeye pamoja na wasaidizi wake wote. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إليك لو ألم نشرح موجة تمبم زيبيتو anaosimamia mambo haya, yeye na wasaidizi wake na familia yake, Mwenyezi Mungu azidi kuipanua kazi zake na biashara zake, Mwenyezi Mungu azidi kuzitia baraka. Pamoja na bila kumsahau mbunge wetu wa Ilala, tunamsahau sana Mheshimiwa Zungu, naye tumuombe dua inshallah kwa kazi kubwa anayoifanya. Tusome alam nashrah moja. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka kisrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرحت فانصب وإلى ربك فارغب. Sasa tusome العصر لإلافي نقول أعوذ برب الفلق توابلكي وغنج ونخص وغنج وكنسا نزم غواب شفاء إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قبل دعاء كشو كشو بنا مدى نزيتو كبيسة إلي أوبيبا من شايتنا نموجة كتك أنجوزو زكا. Zaka kesho itazungumzwa hapa Masjid Mtoro katika Busati na Mtoro, itazungumzwa zaka ya madini. Kama unamiliki madini unatoaje zaka?
zaka ya mazao, wafanya biashara wakulima, zaka ya mifugo, zaka ya pesa, na vile vile kwa watu ambao wanafanya biashara za nyumba za kukodisha apartment, wanatoaji zaka zao. Kesho katika uwanja huu wa Busati. Nani mtoa mada? Dr. Yahya Tego kutoka katika chuo kikuu cha Kiislamu Morogoro atakuepo hapa kesho pamoja na baadhi ya mashekhe wengine. Sina na zaidi. Asante sana ndugu zetu Sheikh. Ana nimemwona mwenyekiti wa wazazi yupo. Mashaallah, shukrani jazakumullah. Kaka yetu nilikuwa sijakuona. Asante sana wapiga picha wetu mwana Hassan Nasibu na bwana Omar Shaban, bila kuwasahau waandaaji wa kipindi hichi kabisa mardadi mashuhuri Alhaj Mwanga Juma Amir na bwana Faisal Qasim Shadhili, bila kuwasahau watangazaji wetu okay, asante. Amekuja kunikumbusha kwanza kabla ya kufunga tufanye ile dua. Tuifanye dua kwanza. بعدي سكوزي صوم. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقنا وفقه لنا وقربات لنا في ديننا مع الكتر انثى وذكر، ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، واخلا اتقيا علما، نحفظ بالعيد وكل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل من واقفص أنت كرم من ستر وصلاة الله تعشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء Nimekumbushwa kwamba Jumamosi tutakuwa na Dr. Awes kutoka Nairobi maarufu ni kesho naam kesho ndo maana wamenikumbusha. Kesho tutakuwa na Dr. Awesu ni kesho kuna mabadiliko kidogo. Nakushukuruni sana. Hapa niko live. Niko hapa live. Kwa hiyo nashukuru kwa kunikumbusha hilo. Kwa hiyo kesho ni Dr. Awais, sio Dr. Tego. Zaka itazungumzwa Jumatatu. Kulikuwa kuna mabadiliko ya ratiba kutokana na ndugu yetu kutoka Nairobi. Ndugu mtazamaji, kesho tutakuwa na Dr. Awais ambaye atazungumzia masala ya muandamo wa mwezi pamoja ikhtilafu ya muandamo wa mwezi upe ufate na masala ya tarawehe. Tunavoiswali sawa sawa au mtu unaswali mradi unaswali tukufata mkumbo? Kesho meza hii itakaiwa na Dr. Awes. Na Jumapili, not Jumatatu, Jumapili ndio tutakuwa na Dr. Yahya Tego. Kuna mabadiliko ambayo nimeletewa sasa hivi hapa, alikuja mtu wakati nataka kufunga kipindi, na nakushukuru mimi binadamu vile vile kuja kuniwahi kabla sijafunga kipindi ili ratiba ya kesho ijulikane. Asante sana wapiga picha wetu bwana Hassan Nasibu na bwana Omar Shabani ambao mnaturushia picha vizuri kabisa na bwana Alhaji Mwanga Juma Amir na bwana Faisal Qasim Shadhili waandaaji wetu hao, bila kumsahau watangazaji wetu Mahir bwana Jaafar Mponda na bwana Ayubu Mjema Anko Akhlaq na muongozaji wetu bwana Salim Muhammad na msimamizi wetu mkuu chief director Alhaji Mahbub Alhaddad Sharif Wadua na bila kumsahau ndugu wetu Awadh Salim Belkhair ambaye ni msimamizi wa mambo ya msikiti hapa msikiti wa Mtoro na bwana Azizi Salim kaka yetu vile vile. Ni mimi Abbas Ramadan Abbas tukiwa hapa mubashara live kupitia ZBC 2 wema unaoendelea jijini Dar es Salaam kupitia Busati la Mtoro, nikisema kwamba insha Allah tutaonana saa 2 live mubashara katika swala ya tarawih na kesho tena mubashara. Maasalam wa ila liqa.